Habari, karibuni tena katika series zetu za Mitsubishi, na hapa tunakuonyesha dashboard jinsi ambavyo gari hii ina vitu vyake. Kuna watu waliniuliza namna ya baadhi ya vitu vilivyopo kwenye dashboard, jinsi gani unaweza kuvitambua. Kama mnavyoona hapa kwenye P, kuna kibatani kingine pembeni hapa cha info. Nabari kuonyesha kidogo. Niwashe touch. Okay. Ana mwanga upatikani. Ukiangalia kwamba kwa mfano hapa sasa hivi inaonyesha the average speed ni 19 kilomita per hour and the average consumption ni 7.8 liter per hour. Kwa hiyo kuna ki info button hapa pembeni, ukibonyeza inakupeleka kwenye settings, hapa inakupeleka kwenye muda nani kilometers ambazo umezitembelea, lakini hapa ni kama inakuletea message ya service required, unaweza ka clear katika ile eneo, that is temperature, na hapa mafuta yaliyopo. Kwa speed hii au kwa mwenendo huu inapokula inaweza ikawa ikatumia kilomita 250.